Mbona wewe ukajijazia na nikaona ukaandika ushenzi sana ndugu yangu. Ukaandika Butita Court Red Handed. Wewe unaweza kata dem kama huyo? This is very emotional, like let me speak to the camera. Na whatever is doing, kama mimi sema kama unaweza tumia jina yangu kutengeneza sembe, buda tengeneza. So Andri Kibe acha pige yake, wala atakonsume, wale watakonsume sawa. Najua atanitafutia hiyo. Unamdai milioni mbili? Eh. Nitakaa hapa I think 36 minutes ama 40. $2,500. That's around 300,000 Kenyan shillings. Around hapo. Around. Kama ngapi? Kenya sana 40 minutes. So in case ongezeke hapo wanaongeza pia. Hapo hiyo kama kwa contract tumesema every hour. Yeah. Every hour unaongeza sasa. Hiyo appearance. Alafu kitoka hapo 45 sasa nikichapa 45 vingine hakuna 45 vingine sasa ni 1 hour 1 hour 1 hour. Butita, wacha nikwambie congratulations, you bought a new car. Congratulations. Asante sana, asante sana. Sasa tukirudi hapo kwenye gari, kuna rafiki yako mmoja anaitwa MC Etiki alisema hiyo gari sio yapo. Sasa sijui utatuambia nini Wakenya ambao wanakutazama sasa. Triki alikuwa anachekesha tu. Sijui mbona mlimchukulia serious. Ule ni mcheshi, ni comedian. Na wasanii wanajaribu kuwa funny. Na mimi niliona kama comedy, alikuwa anachekesha tu. Kwa sababu anajua vizuri. Anajua mambo yangu si mbaya vile. Lakini Mungu amerahisisha mahali mambo mbili tatu. Anajua. Imekuchukua muda gani kununua gari ya 5 million? Niko na gari nani? I know you have a car, but hiyo ni gari gani? No, sasa hii niko na miaka 13 kwenye industry. So tunaweza sema imechukua 13 kukua na hiyo. Lakini ilinichukua miaka 6 kukua na ya kwanza. Kama ilikuwa ni karibu haikufika miaka 5, ilikuwa yeah, karibu 4-5 hapo. Na Butita, unajua you bought the car the moment umetoka SA ukaingia Kenya. Kule SA ni kama kulikuwa na michongo mizuri hivi ukapata pesa. Hata pesa South Africa sijaguza ndugu yangu. Hata sijaiguza. Asijaguza. Kwani ulipale South Africa ulikuwa mpewa kama au mati? Gari imekuwa tangu nilienda South Africa nikiwa na gari, lakini katika pilka pilka sikuwa nimewatangazia ile sasa. Nikawatangazia sasa. Ile tu mjue kijana wenyu pia anajituma, Mungu anambariki. Ndio hata wale ambao wanajituma waeke bidii. Pia hata umetoka South Africa tukaona umepost mpenzi pale. Mambo ikasemekana kwa mpenzi wako umemtoa kule. Kule South Africa. Because you've been like umekuwa ukicheza chini ya maji sana hapo for quite some time. Yes, tuelezee kuhusu hiyo story. Mliona? Endeleeni kuona basi. Lakini unasema una fake. Huyo mpenzi watu ni nani? Watu ni nani? Kwenye mitandao pale. Je, umeona nikisimama nikiongelea huyo mpenzi ama nikasema huyo msichana kitu chochote mimi? Hadi ukadisable comments. Lakini naweza nikapost hata Trudy leo na nikadisable comments ndugu yangu. Mbona wewe ukajijazia na nikaona ukaandika ushenzi sana ndugu yangu. Ukaandika Butita Court Red Handed. Court nikifanya nini? Mimi nimesema kitu. Nyinyi mnaona picha ya Sadia? Munaweka maneno, amuulizi hata Sadia. Sadia msichana mrembo, msichana msafi, yani ukiangalia yani yani, ana staili kwa kwenye ile profile yani awekwe tu pale yani. Asafishe Instagram yani. Butita, given a chance, would you date her? Huwa spendi kuangalia mambo ya mapenzi tangu kitambo. Hata mnajua ndugu yangu anajua vizuri. Lakini okay, wewe ni msichana. Wewe unaweza kata dem kama huyo? Umeoa ndugu yangu. Hivi bwana. Wewe unaweza kata dem kama huyo? Wewe ule anakubali ni mrembo ule. But it should be the other way. If she's given a chance. Manake me I'm the prize. Na Butita, tukiingia pale kwenye saa mambo ya burudani, script writer mambo mbaya pale, Anas Toto. Kabisa. Umeteso sana. Hebu tuelezee hiyo concept Anas Toto. Ni umekuwa nao kwa muda upi hivi? Ile hiyo concept nilipata wakati nilikuwa Kigali. Nilikuwa nimeenda show fulani ya rafiki wangu nikiwa pale kwenye hotel. Sana sana nikiwa nje ya nchi huwa ndio mimi wana run through my ideas na nini. So ukiona nime travel jua ninarudi na mzuka. So ikalala wakati 2021 nikataka kuifanya. Ilikuwa najiita, ilikuwa Anas Toto bado in 2021.
but concept nilikuwa nimeitwiki kidogo. Ilikuwa story ya manas fulani ambao walikuwa na mimba katika hospitali fulani. Alafu nikaandika kidogo nikapata vibe ishiki. 2022 nikafunga kazi nikaandika kwa fresh. Kaipanga by November kila kitu ilikuwa sawa. Shoot ilikuwa ianze December wiki ya mwisho. Alafu yule reception wetu akakuwa mgonjwa pale December na alikuwa ready ndani ya program kila kitu iko sawa. Kona acha tusianze hiyo kitu ianze January. So ni hiyo ni kazi ya miaka mbili ndugu yangu. Kutita umebaki kwa relevant sana kama mwandishi hatari especially this Anastoto. Tumisinzia unaua. Nashukuru. What inspires you or maybe ni wewe unachukua muda gani kupanga the episode and everything? The formula is very simple. What's the obvious? Avoid the obvious. What's everyone doing? Don't do it. That's the way to go. Pale nikiingia online kwa series na jumla series za online watu wanafanya nini? Manake standard ni gani? Sasa hakuna show ina quality kama Anastoto online. Sio kuringa but tumejaribu, inatuumiza pia sisi kifedha. Ni budget nzito. Tunajifanyia independent production, no TV, no platform. Sisi wenyewe tu. So mimi najiambiaga ni nini utafanya yenye watu hawafanyi ya kawaida. Kiangalia hiyo budget ya unasema imekumuiza kipesa kwani imekufisha hela ngapi? Kwa between $3,000 to $5,000 depending na episode na cast ambao wako pale. Per episode? Eh. 300 seme, that's around half a million hivi. Kutoka 300 G's to 500,000. That's around 5M. Na hiyo ujue tumefinya mambo mengi. Hii ni cost inaenda hata 1 million. Ukifanya vile tunataka. Kidogo. Sorry. Najua nimekuwa na hesabu pesa usiku mzima ile harufu ya pesa huleta homa saa nyingine. Yeah. So unapata saa nyingine first to give the quality that it's in our vision. Tunataji kama 1 million and above. Hata milioni 2. But for now tunachezea hapo 300 500. Because wale ma actress wako pale ni expensive wenyewe. Angalia msichana kama Anstella. Namjua huyo. Ako programs kubwa, ako kina, ako wapi? Yule msichana anapiga adverts za juu. Ndio nichukue siku yake mzima kufanya episode. Na analipwa sijipa hawa pa script pa line. Shiku pale ako mpaka Showmax ako na sahi kuna sinema yake mpya. Inaitwa Second Family ambayo ako ndani. Hawa ni actresses ambao ni expensive sana. Na sitaki niwaribie wakati. Tunasikizana. Tunalipa kama ni per script kama per line na wale expensive wanalipwa per line. Unaona Mtita, tukiangalia kwenye series ya Anastoto umefeature wasanii comedian actors kina Njigushi kina nani ni unaangalia nini labda ama ni njia gani unatumia kupata wale ambao unapita? Wale ni marafiki zangu ambao naona anga strength zao fulani na mimi naona vile industry ya Hollywood imekuwa na run pia msanii anakuwa versatile ukiwa musician una act unaweza fanya kitu kingine ukiwa comedian nini. So mimi na try to bring it hiyo. Yes, mnaweza kuja tushikane pamoja tuinue pia vijana wengine kwenye script. Manake mna wafuasi ni na wafuasi. Hivyo tu. Na kutita tukiangalia pia kwa Anastoto, wewe ukiandika hiyo script. Mbona hukuendelea kule mainstream media kule wakaoze hiki kipindi? First of all niko na media house. Sasa niko na media house bana. Kwa video zinakwaka brand ambassador hapo. So hapana, chana na hiyo. The reason is bureaucracy. It would have taken me so long. Nikipeleka pilot, nimalize miezi kadhaa, nini na nini. Idea was a bro. Hata wewe ungefikiria idea labda baadaye, who knows. Pengine una ingine yenye huyu atafikiria. Sasa mimi na feel, we need to take charge and do our ideas now. Mimi sahi, Anastoto naweza ikapeleka mainstream. But sitaki watu wanikalishe. Another one here na kitu shashutiwa. Nikingoja siji nani assign. Mudosi ameenda siji vacation. Oh mtu wa programming alidungwa na msumari haonekani. Oh hebu enda oh tulidelete hebu tuma tena. Ule ataona ni sawa ndio hiyo kipindi ni kizuri anakitaka. Awekelea ofa kwenye meza. Ofa kama ngapi hivi? Wacha tusiogopeshe. Lakini wataitana. Wataitana. Kama pesa ngapi? Okay. Mimi nasema Anastoto nataka nipeleke level lingine sasa vile iko. Ukinipiga milioni kama waseme moja na nusu. Moja na nusu per episode. Milioni moja na nusu? Eh. Hiyo Anastoto kwa na episode kama ngapi hivi?
Season moja naona 13. 13 hapo. Yana pesa kidogo. Hiyo ni kama tunaongelea 17 million. Kidogo sana. Unajua kwa nini? Na hivyo ndo tunapata tuende sasa hivi. Nafani high studio. Nijenge hospitali ndani. Yangu ya kuact. Unajua hivyo ndo acting inakuanga. Tupige kazi murwa. Yenye ita compete na program za nje. So ukiniita kwa platform unipatie pesa kidogo. Tuta compete aje na international market. So hapa Kenya unaweza uzia wa Kenya ama unataka kwenda Showmax, Fifi ama Netflix? Hata wa Kenya wakitaka anyone, but what I would want, there is some things I can do with my own capacity. So if you are not giving me extra, then hakuna haja. Na hiyo offer, does it include exclusive rights ama kuna vile... Hiyo sasa tutaongea hiyo. Manake ina mambo mingi ya split sheet bana. Kuna repeat, kuna nini. Adipe tuweza kutana mahali. Kibutita, tukiangalia series zote umefanya, tumeona the only person ume maintain hapo ni Ann Stella. Ume work na ele kutoka episode, series kadhaa. You know, for Ann Stella, like, this is very emotional. Like, let me speak to the camera. You know, Ann Stella, I started acting, doing these things with Ann Stella when people were not even, watu wakuwa naziona. Like, Ann Stella alikuwa na come and as a cancel kitu yake, ama get space, shoot clip, alafu inapata 100 views. Na ako tu sawa. My first video kubreak out tulikuwa mbaka na yeye bado. So, mimi ujiambia, Ann Stella ana understand jani. Hatujai bishana, tumesukuma hizi kazi. So, time watu wanakubali, situchape na yeye, situokote market pamoja. Juu, nikiangalia time tulianza kufanya naye kazi. Manze, tulikuwa tunajua tu siku moja itajipa, na ijipi, inakuja kujipa. That's why every time nafanya show, hata mimi mpigia namwambia, niaje, kuna mpya inaiva hapa. Hapa sasa lazima tuwe. Tita, saa hizi ni series. Anas Toto specifically. The main story. Wambo underscore character. Ndiyo like the main story. Because the first time nipata hii story, hata niye nilipigia, nikamwambia niaje. Kuna hii story ya dem fulani anakaa hivi na hivi na nataka upige main act. Jipu na vitu nimefanya zanyaye si main. Kama ma ex akuwa main. Main ilikuwa ni AC pale. So, mina feel anytime. Hata series yangu next. Ann Stella kondani. Tita, sofa umeandika series ngapi, movie ngapi, because tunakutambua sana. Unaweza turivilia how many series you brought, movie. Nishaandika sikumbuki vizuri, but nimebakisha zenye ziko nazo, zenye sija record. Saa hii nadhani ni 13. Niko na series kama ngapi? Series niko nazo kama 7 bado, alafu tuko na movie kama 6. Movie moja actually inakuja this year. So tunaenda baada ya season 1 ya Anas Toto, tuko na series mpya ambayo inakuja. Kwa hiyo movie mimi naomba mimi nikue. Hii series iko na watu ambao hawana nidhamu, tutaweza tukakuweka. Hii series. So after series tunafanya movie. So season 1 Anas Toto inaisha, tunapiga series nyingine moto sana mtaipenda. Alafu tunafanya movie, alafu tunarudi season 2 ya Anas Toto, alafu tuna series nyingine ya kufunga mwaka. Hili swali nitauliza kwenye kamera. Watu wamekuwa na request kama unaweza weka Anas Toto twice per week ama thrice per week. Unaweza consider? Naweza tamani sana. For now na work na budget yenye tuko nayo kama SPM kuweza ku bring quality. Hata ndio maana saa nyingine time iko limited. So pia tunaenda to expand. Tutapata wadhamini ambao wanapatana na sisi. Si lazima tuende mainstream. Ukipata wadhamini, kazi itakuwa fresh. Nice, na Butula, tukimalizia, wewe unaweza ambia mashabiki nini tukimalizia? Inawezekana wase, yani chochote ambacho unafanya, kama wewe ni msanii sukuma, kama wewe ni fan, support hiyo kazi ambayo unaona ya msanii. Huwezi ukajua. It means a lot. Saa nyingine watu wanaweka vitu free. Ile una depend wewe uambie tuko sawa. Na hili ni swali la mwisho. Uliza. Yule mtu wetu pale kwenye mtandao, Andrew Kibe, ujumbe kwake. Amekuwa akikuingilia hivi majuzi. Yule comedian yule squeeze anacheza. Mimi nacheka sana content yake. Na whatever is doing, kama mimi usema kama unaweza tumia jina yangu kutengeneza sembe. Buda tengeneza. Lazim iko sawa. Yaani let Andrew Kibe do his thing, man. It's a free world, man. Wacha amke afanye video zake. Acha jibambe, man. Kila mtu kitu inamfaa. Pia mimi huamka nafanya content yangu. Kuna watu watakonsume, wala watakonsume. So Andrew Kibe acha pige yake, wala watakonsume.
wale wata consume sawa. Hili ni swali la mwisho kabisa tufunge. Yeah. Watu wanasema ushamtema Eric Omondi siku hizo utaki stories zake. Ah, hadi umemlisha block pale WhatsApp. Eric tulikosania kitu ya ujinga sana but si ni marafiki bado. Eh. Yeah. Bado kitu tutasuluhisha. Mm. Ah, tutasuluhisha ni project ndogo sana. Kuna shughuli ambazo sifanya na Eric za kiusanii kidogo kidogo, kuna projects tunafanya mbalimbali. Alikubafua hivi? Ah, then bafua aliniambia ananipatia but milioni 2 si pesa ya kusumbuana. Najua atanitafutia hiyo. Unamdai milioni 2? Eh. Na anakupatia excuse gani ndio mbona ya kulipa? Ameniambia sasa hivi anatetea wananchi mambo yake mingi. Na mimi naona ananunulia watu mafuta, anatoa watu jela. Sasa ni sawa, yani ndugu yangu. Najua kipata wakati atanipa. Amekuwa ananishika na kitu moja, atiniende cash. Kwa sababu anajua mimi sina nafasi. Na anajua siwezi tuma mtu. Siwezi tuma tikido ama nani. Kuchukua homa inanishika ndugu yangu, sioni nikimalizia hii. Kutusaidie. Safi atpane. Asante.